Stazione! Stazione! Bado iko unielewa? Kila siku nakwambia kwa mimi nakupenda. Hisia zangu zote zipo kwako. Nakupenda sana, naomba unielewe. Kwa sasa sihitaji mahusiano yoyote. Kwa nini? Hivyo basi Mese. Mimi sikuelewi, nakupenda sana. Mimi siwezi kuondoka. Kwani bado hujanielewa? Mese ni wewe, toka. Mimi siwezi kuondoka, nakupenda sana na ndio maana nimekuja hapa muda wote nakusubiria. Mbona unataka kunielewa? Tafadhali Mese, naomba unielewe. Nimesema naomba uondoke. Ondoka! Ondoka kwangu bwana Mesa. Na ukizidi kunifuatilia, nitakufanya kitu kibaya. Mama, poa vipi? Poa mzima. Mimi mzima kidogo, sina hata flash shoga yangu. Kwa nini? Sachione. Ana nini tena? Nampenda sana shoga yangu, lakini ndio hivyo atakata kunielewa. Sisi nitumie sisi njia gani? Sasa sikiliza nikwambie rafiki yangu. Yule atakuwa sawa. Yule tangia kupata matatizo ya msiba mzazi wake, mimi nakuwa ipo sawa. Unatakiwa uende naye taratibu ili akuelewe. Ila sikia nikwambie, mimi nitakusaidia. Nitaenda kuongea naye, nina uhakika atakuelewa. Kweli shoga yangu? Maana sio kwa zile hasira ulizonifukuza. Hamna, ile unatakiwa uende naye taratibu. Atakuelewa tu, na mimi nitaongea naye, nitakusaidia. Nitakusaidia. Nitashukuru sana. Haya sawa. Yaani shoga yangu, naomba ufanye hivyo maana. Mimi nitakusaidia. Ile unatakiwa ukikutana naye uongee naye maneno mazuri. Mambo. Poa vipi? Poa mzima. Mimi niko poa, si wewe? Fresh harakati. Fresh. Mambo mengine? Poa tu tangu juzi. Fresh tu. Mambo ya afya yangu. Ah, mimi nipo sasa. Unajua nini? Mimi nimetoka kwa shoga yangu Messi hapa. Messi anasemaje tena Messi? Anajaribu sana kukueleza hisia zake kwako. Anakupenda sana. Najua una mawazo sana. Ili unajua ukiwa naye unajua hata mawazo yatapungua. Aisha nielewe. Nishakwambia siko sawa. Hivyo basi naomba uondoke Aisha. Ili ungemsikiliza. Aisha, ondoka. Usitaki kugombana mimi na wewe. Jaribu kumsikiliza hata. Aisha nishakwambia naomba uondoke. Na sitaki kuletea habari hizo hizo habari zako tena hapa. Lala sijui Aisha sio kafanya nini, mimi sitaki bwana. Kama nimekukwaza samani. Sio wewe. Hata urafiki tutaua. Hizo habari mimi sizihitaji kwa sasa. Na majonzi ya wazazi wangu afu naniletea habari sijui za nani, sijui za nani, sijui za nani. Mimi sihitaji.
Mchuzi. Naam. Hapa ndo alipolala mama yangu. Pale mama yangu ndo tulikuja kumzika hapa. Sachione. Pole sana ndugu yangu. Ah, mimi niseme nishapoa. Najua upo kwenye wakati mgumu sana. Ni kweli kwa mchuzi. Lakini hivyo na mimi pia nishapitia hizo changamoto. Sawa. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupambana tu. Sawa. Sawa. Acha ni muombe Mungu. Bali shatokea hili. Halina jinsi. Yapo wote. Tunaenda hapo hapo. Ni kweli. Sawa. Fagie kidogo hapa. Yaani Sachioni nampenda sana, hisia zangu zote ziko kwake, lakini ndio hivyo hataki kunielewa. Nimejaribu kila njia aweze kunielewa, lakini ndio hivyo isitoshe. Nilienda kwake akanifukuza. Na sijui sababu ni nini. Sasa yule mimi ni rafiki yangu sana. Ndio. Nitafunga safari hadi kwake, nitamweleza hili na tumaini atanielewa kwa makini. Sawa? Sawa, nitashukuru sana. Tumeelewana? Ndio. Kwa hiyo kuanzia leo kuwa na amani, sawa? Basi acha mimi niwanye kazi za nyumbani ningie na subiria. Karibu sana. Asante sana. Ni mtu anapendwa alafu ndio hivyo yani anapiga chenga. Washipa! Washipa! Wewe! Ah, Sachioni. Oa vipi? Ah, fresh mwanangu Sachioni, niaje? Vipi? Ah, poa sana. Oa Washipa. Sawa sawa. Mimi nimekuja. Sawa. Nahitaji unisaidie. Ndio. Shilingi 10,000. Angalau nikapate kuishi leo tu. Kesho nakurejeshia hela yako. Sawa rafiki yangu. Mguru kuja mwanangu mgumbovu sana. Kweli? Eh, kwa sababu kwanza hapa ndo nimejiandaa hapa nataka nitoke niende kazini. Mwanangu na siku 3 bosi anazingua mshahara rafiki yangu. Basi poa shipa. Hamna shida. Bora kuja hapa unanipaga. Au usijali mwanangu. Hamna shida rafiki yangu. Karibu sana. Haina noma poa. Mwingine njoo mwanangu. Poa usijali. Wewe ndugu yangu rafiki yangu. Haina tabu. Poa.